nataka kumshukuru Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta na msaidizi wake Mheshimiwa William Samoei Ruto, sababu serikali hii ya Jubilee tuna uongozi wetu. Na vile vile pia nichukue nafasi hii kumshukuru kwa sababu ametoa maagizo kwamba Kenya Pipeline, ambaye ni shirika kubwa la mambo ya petroleum katika nchi hii, kusaidiana na multi-agency task force ambaye ilichukua jukumu la kufanya ile confiscation ya ile methanol ambaye ilikuwa inaletwa inatengenezwa kumi kumi huko Kariobangi na kuingineko inaua wa Kenya. Sasa imepata kazi, hizo ma methanol zimepata kazi sasa. Kenya Pipeline has made a process out of that. Sasa tumepata sanitizers ambazo zinapigana na vita dhidi ya COVID-19. Ni vizuri kwamba tuseme kwamba in every bad situation, if people are smart, we can always make good out of that bad. Na leo hii Kuria East na Kuria West, Kuria nzima, tunafurahi kwa sababu tumepata consignment ya cartons 500, 500 cartons. Each carton iko na 12 pieces ambazo ziko na 500 milliliters. 12 pieces. Sasa ukipiga 500 times 12 unapata ni kwamba tuko na sanitizers pieces 6,000. Na zaidi ya hapo tuko na 20 liter jerrycans 100. Kuria East 100, Kuria West. Ukipiga hesabu 20 liters times 200, hiyo ni 400 liters. 400 liters watu ukigawa sasa na 500 mils ni kama nusu, ni kama 800 pieces. Is it 800 or is it 8,000 pieces? Kwa hivyo leo serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta imetuletea sanitizer 6,000 pieces of 500 mils plus 8,000 ambazo tutagawa sasa kwenye institutions za ambazo ziko katika liquid form. Tutapeana kwa mfano kwa police, tunapeana lita 20, wao wanagawa, wanajua vile wanatumia pale. So that is what is going on here.